Napenda kukaribisha katika mafunzo ya pili ambayo yanahusiana na poster design. Leo nitazungumza zaidi na watu ambao wanaofahamu kidogo kuhusiana na utengenezaji wa matangazo, isipokuwa misingi hawana. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi nitakuelekeza misingi ambayo unatakiwa uiapply unapoamua kufanya poster design. Kwanza tutaangalia kwa kina zaidi namna ya kutambua madhumuni ya poster. Yaani kwa maana kabla sijafanya design ni lazima nijue kwamba kile ninachoenda kukidesign kina dhumuni gani. Lakini jambo la pili tutaangalia vipimo sahihi katika poster. Tunapofanya poster design kuna vipimo ambavyo huwa tunavizingatia ili kufanya kazi yetu kuwa nzuri zaidi. Kwa ina maana tutaangalia vipimo hivi ni vingapi kwa ngapi ambavyo tunaweza kuvitumia ili kuweza kuleta picha yenye vipimo vizuri hata wakati wa kuiexport iwe yenye kupendeza. Lakini pia tutaangalia uandaji wa background. Watu wengi sana hawajui namna gani ya kuandaa background. Ni katika hatua ya awali kabisa ya kudesign ambao tutaangalia ni jinsi gani mimi naweza nikatumia mbinu zipi katika kuandaa background zangu, lakini pia tutaangalia aina mbalimbali za background ambazo huenda uzijui. Lakini pia tukiachana na hilo tutaangalia tutachambua tabia ya fonts, aina ya fonts, na pia tutaangalia mpangilio wa fonti zetu kwamba tunaweza vipi kupangilia fonti zetu, kazi zetu, maneno, maandishi yakawa yenye kuonekana vizuri na yenye kusomeka. Lakini kitu kingine tutaangalia matumizi ya picha zetu hizi, namna ya kutumia picha, namna ya ku apply picha zetu ziwe zenye muonekano mzuri, masuala ya photo retouch tutaangalia hapo. Kwa hiyo tutaangalia kwa undani zaidi kupitia poster zetu. Lakini pia tutaangalia njia nzuri ya kufanya kuapply effect. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kwenye poster yetu kuna baadhi ya effect ambazo zimeziko applied. Kwa hiyo pia utaangalia jinsi gani unaweza tuka apply effect. Na pia tutaangalia mfumo mzuri wa kuexport kazi yetu baada ya kuwa umeshamaliza kazi yako, unataka uexport katika mfumo upi. Kwa hiyo mwisho kabisa tutaangazia zoezi la mazoezi mbalimbali, tutafanya mazoezi mbalimbali ya poster design ikiwemo kama hizi kuanzia msingi mpaka finishing. Kwa hiyo na kukaribisha usiwe mwenye kukosa package hii, kwa kuwa nitakuwa nimekuandalia vitu ambavyo natumai watu wengi kwao wamekuwa ni changamoto. Naitwa SN Graphics. Kama una maswali, una chochote, basi acha comment hapo chini.